Na mpenzi mtazamaji wa Moshi TV, leo ni siku adhimu kabisa, ni siku ya mama duniani. Tunakumbuka mama. Kama misemo mingi inavyosema, mama ni mwalimu, mama ni mlezi, na mama ndiye kila kitu katika familia. Na miongoni hapa na kina mama wengi kabisa. Wamependeza kikweli, wametoka kimama mama kikweli. Jirango hapa naona rasta kidogo umespiga, lakini dada pia. Asante. Kwa jina naitwa Sara Yohana Sumbu. Ni mwenyekiti wa mkoa wa Singida kwa jumuiya ya watu wenye ulemavu na makundi maalum kwenye jukwaa la Wazalendo Huru Tanzania. Okay, kwa majina yangu naitwa Asha Juma. Ni mwenyekiti wa wilaya Singida mjini, jukwaa la Wazalendo Huru Tanzania na jumuiya ya watu wenye ulemavu na makundi maalum. Asante. Kwa majina yangu mimi naitwa Wallace Yohana Shechambo. Ni msemaji wa mkoa huu wa Singida katika jukwaa la Wazalendo Huru, lakini jumuiya ya watu wenye ulemavu na mahitaji maalum. Naitwa Jessica Mustino Peter, nipo katika jukwaa kuu la Wazalendo Huru. Cheo changu ni mwenyekiti msaidizi wilaya Manyoni. Yaani nini maana ya? Yaani mama ni nani? Inawezekana kuna mwingine tunaita tu mama, lakini sijue mama ni nani. Yaani kidogo tu labda ni jaribu kuliweka hilo mezani. Alafu naamini tutapata namna ya kujadili. Mama ni nani? Mama ni nani? Tunapoongea kuhusu mama, tunaweza tukaenda mbali zaidi. Tunapoongea kuhusu mama, kwanza tunamwongea mlezi. Hakuna mafanikio bila kuwa na mlezi. Unapokuta familia imefanikiwa, basi ina mlezi bora. Maana yake ina mama bora. Unapomuona mtu yoyote amefanikiwa, amini kwamba ana mlezi bora. Katika mazingira ya kawaida. Watu mara nyingi wanajiuliza, ni kwa nini watoto wengi wanawapenda wamama kuliko wababa? Hilo swali huwa nakaa najiuliza sana. Kwa nini? Ngoja nirudi nyuma kabisa. Na mtu kiuliza kijikae kule mama. Ndio. Kwa nini usiseme baba? Wewe rudi nyuma kabisa. Naamini wengi tulisoma vijijini. Wengi tumesoma vijijini. Hapo ndio utajua nafasi ya mama. Wengi tumesoma vijijini. Unaamka asubuhi saa 12. Unatakiwa uwahi shule ili ukashike nini? Namba. Ukashike namba, si ndio hivyo? Lakini unaamka unafika ajikoni. Aidha kwenye chupa, vijijini hakuna chupa kwenye kisufuria. Unakuta mama ameshachemsha chai asubuhi. Maana anajua wewe utaondoka asubuhi na wakati huo kuna nini? Kuna baridi. Amechemsha chai, hata kama ni muhindi wa kuchoma amechoma, kama ni kiazi cha amechoma kiko pale. Wewe ukikurupuka huko umenawa uso, anakuambia njoo kwanza utoe baridi. Unasema huyu ni mama bora na anatengeneza mtoto bora atakaye kuja kuwa baba wa familia au mama wa familia bora, au atakaye kuja pia kuwa kiongozi bora katika jamii, au atakaye kuja kuwa kiongozi bora katika familia. Tunasema anayetaabika kumlea mtu huyu, baba sio kwamba hahusiki, lakini ni mama. Unaona, ni mama. Yeye ndiye ambaye anakeleketwa. Saa hizi atakuwa anarudi shule mtoto. Akirudi atakuta nini nyumbani? Hata alikuwa shambani anatupa jembe, anakimbia. Anakuja anaona afanye nini, kama ni kiazi amekichemsha, ili ukija ukifunua chungu ukute kuna kamuogo kameiva, utafune uondoke. Tena nakwambia, chukua tu wako kula, jioni utakuta chakula. Wakati huo baba hana mpango, umerudi mchana, umekula, ujala. Yaani yeye anajua tu kwamba mwanangu yuko shule, ndicho anachokijua. Mama ni mlezi. Au kwenye jamii. Unaona? Kwa nini mmesema kila mtu anaita mama? Hata ukijikwaa tu pale utaita mama. Wakati huwa vinakuja kwenye fikra. Mama anabeba mimba kwa mateso. Sawa. Anazaa kwa uchungu. Sawa. Bado anaenda kuitumikia ndoa kwa mateso. Lakini viliandikwa
kwamba uwe mama utabeba mimba au kwa kwa. Haya ni maandiko yamewekwa. Eh. Ni sahihi. Watu kasema ni kiungo. Unaona? Ni kiungo kwa sababu mama ni mtu ambaye tuseme ni muhasibu. Sawa. Ni muhasibu wa jamii nzima. Kwa nini nasema ni muhasibu? Kwa sababu tukifikiria baba, kwanza mimi niseme kabla sijasema niwapongeze kina mama wangu kwa siku ya leo. Sawa. Happy birthday wa mama wote. Asisahau. Isha tunakaa. Kwa baba leo angalau mpike jamani mwingie majiko. Angalau tukabinjani. Kwa hiyo nikisema hivyo maana yake huyu mama amebeba jukumu moja uhasibu mwingine. Mfano baba ana mama ni mjamzito. Kuna ile hali anakula udongo, kuna ile hali anakula mkaa, kuna ile hali anaenda chooni kula, unaona eh? Kwa hiyo anachapa chakula kichwa, lakini hakati tamaa, bado amembebelea yule mtoto. Na nikisema labda mama hana dini ninaweza nikasema ni sahihi kwa sababu anabeba mzungu, anabeba nani, yeye anazaa kitu chochote. Hata wengine wanazaa nyoka, unaona eh? Kwa mama ni kiungo kimoja kigumu sana. Baba anaweza kuondoka nyumbani, ameacha shilingi 2000. Sawa. Ndio ulo nayo mfukoni sasa. Ndio ulo nayo sasa. Ndio maana nakwambia mama ni muhasibu. Sawa. Anaondoka asubuhi harudi mpaka jioni. Lakini mama ukifikiria kuna vitafuno vya chai, kuna chakula cha mchana, kuna chakula cha jioni. Yeye atakuja pale chakula tayari. Sawa. Lakini ile 2000. My budget. Kwamba kila kitu mafuta robo robo hii moja. Sawa. Na mama ni mtu mmoja, msingi mmoja, matata sana. Nikizungumza hivi niliangalia kwamba rais wetu mkuu wa Tanzania amegundua kina mama wathaminike kwa sababu ni mama. Unaona? Ndio kama mataasisi haya tumekaa, yeye hachagui. Yeye amebeba watu wote. Unaona? Hana mipaka kwamba watu wao siwataki, watu wao siwataki. Lakini nikichukulia labda nalili, yani anahofu sana dunia. Nikimwangalia tu binafsi anahofu dunia. Kwa sababu anaweza akakwambia, wewe bwana milioni 50 hii hapa kajenge hii shule, utajua na moyo wako. Kula utafanyaje? Lakini kuna ile mama na huduma. Unaona eh? Ndivyo tuwe umiwa nini? Huruma. Kwa hiyo kuna baba jamani hebu tupendeni. Alafu mama ni mtu mmoja ana vitu vidogo sana. Hata ukimletea pipi, unaona? Amesharidhika. Lakini baba atakuta kuanzia asubuhi mpaka jioni hajapika cha simu. Haja salimia cha familia lakini mama bado ana dini na wewe huwa mnapenda msaidie sasa niko kwenye dini niko kwenye dini huko ya hapa ya live waanze kupiga simu kuna kuna kaupenda kumtia mama moyo unasema unajua kumbe nikitoka saa 4 ma habari unaendeleaje mbele huko raha mstari Bonaweza kutaka tumechume umekosa mama kwa nikavaa hata shati lake kidogo mimi si kama niko naye sasa atakuja pale jioni amekasirika paka sasa bado hajapika bado hajafanya lakini hajauliza salamu ya pale nyumbani mnaendelea video umeipakaje alafu tunaomba angalau wanawake yani tukamilike kwa kweli kwa kazi ngumu tunazofanya yani kuna huruma ifanyike ukishafikiria kwamba huyu mama amebeba mimba miezi 9. Paka dakika hii amenilea mimi niko shuleni. Huyu ni mtu aina gani? Kwani hana uwezo wa kukua? Hana. Yaani ni sekunde hata baba wewe, sawa? Anaweza yani naweza nikakutilia sumu hapo titi ukala kesho kana. Lakini ni huruma na upendo mama aliyokuwa nao, uchungu aliyokuwa nao. Kwa hiyo tunasema wamama ni wazalendo. Kabisa kabisa. Nasema mama ni mwasibu. Mimi nasema mama ni nesi. Nesi unakojaje? Unapokuwa umejifungua, mtoto bado mdogo hawezi kusema kitu chochote. Na mtoto hafahamu kama hapa mimi ni mzima au naumwa. Yaani mtoto ukishamweka hapa ukimnyonyesha tu kiweka chuchu yako, tayari unajua mtoto anaumwa. Kwa sababu unapata joto. Unajua tayari hii hali sio ya kawaida. Ukitoka tu kwenye utoki tusome nesi, pia unakuja mama ni mwalimu. Unaanza kumfundisha maji japo mtoto atasema hana
baba. Baba. Tunaambiwa tu baba anamwangalia. Kumbe ameanza ni. Eh, ni mwalimu, mama ni mwalimu. Acha niwaambie kitu. Nataka niwape siri moja. Kwenye hiki anachokiongea mama ni mwalimu. Sahihi kabisa 100%. Mama ni nani? Mwalimu. Mwalimu. Ngoja niwaambie kitu. Nafikiri mnaikumbuka story ya Musa. Story ya Musa. Musa amezaliwa na mama yake. Sawa. Mama yake akamlea mtoto kwa muda wa miezi mitatu. Lakini kwa kumuogopa Farao, akaenda akamweka mtoni. Yeah. Anapokuja kuokotwa mtoni na anachukuliwa mikononi mwake na binti wa mfalme, binti wa Farao, Miriam dada yake na Musa anamsogelea yule binti akamwambia, "Nasemaje? Nikakuletee mama wa Kiebrania kulelee huyu mtoto." Mama yule binti akasema, "Mama Kiebrania?" Hey, ambaye anaweza akamnyonyesha, akamwambia nenda kamuite. Akakimbia akaenda akamleta mama yake. Kwa hiyo mama yake na Musa akaja akamlea Musa akiwa analipwa na binti wa nani? Wa mfalme. Anamnyonyesha analipwa na binti wa Farao. Unaona? Sasa kilichotokea baada ya miaka miwili ya kumnyonyesha, maana yake mama yake na Musa alibidi afanye nini? Aondoke, kazi yake si imeisha. Kazi yake ilikuwa kunyonyesha tu, akafanya nini? Akaondoka. Lakini kumbukeni, muda Musa anapoendelea kukua katika kimo, akafika akajitambua kwamba mimi sio Misri bali mimi ni Mwebrania. Swali, ni nani aliyemfundisha wakati alikuwa yuko kwenye jumba la kifalme? Ni mama yake. Wakati anamnyonyesha alikuwa anamwambia, mwalimu mkuu wa kwanza duniani. Wapo sana, mama unashangilia sana. Yamaliza. Kwa kweli ya inashangilia baba. Muamini msiamini. Watoto tukoje tunazaa baba na mama. Lakini Mungu katupendelea sisi kuna mama. Kuna connection tafikia kati ya mama na mtoto. Na ndio maana mtoto tu akipigwa kule, yani mama kuna kitu kinapata chuki. Sio akiiti. Ngoni kabisa. Yani wape siri leo. Yani kuna kitu kinauma. Ndio maana hata wewe ukienda nyumbani piga mtoto, mama alafu kukaa pale. Mama lako anaweza kaanguka kabla ya kitu. Yaani kuna kitu kinakata, sema unakuwa unajikaza. Kwa hiyo Mungu katupendelea kuwa kuna muunganiko kati ya mama na mtoto. Si baba na mtoto, si baba mama na mtoto. Kwa hiyo tunashukuru Mungu kwa hiyo. Ni jina tu linasababisha kwamba Aisha Juma. Unaona? Lakini naleta kuja. Asante ndugu mtangazaji. Kwanza najivunia kuwa mama. Cha kwanza. Mama ni muhasibu. Lakini mama ni mwalimu, mama ni daktari, mama anajua budget ya watoto hata wakiwa 10. Baba hawezi akajua budget. Mimi na watoto 10 najua sufuria hili itawatosha wanangu. Lakini baba ana watoto 10 hawezi kujua ile sufuria itawatosha wanangu. Sasa mimi nimenunua. Mama ana watoto wale 10 wale. Najua kabisa nikimpa huyu mandazi matatu atashiba. Nikimpa baba chanja hapa wali kiasi hicho atashiba na mpaka utahacha. Lakini hakuna mwanaume anaweza kukadiria kwamba mwanangu atakula kiasi hicho. Kumbuka mama ndio mwenye budget kuu kwenye familia. Kwanza nafurahi kuwa mama kwa sababu naitunza familia yangu kama mama. Najua kwa siku familia yangu inatumia shilingi ngapi. Na najua hayo. Kingine ndio maana tukawaongoza, tunaiongoza Tanzania kama wamama. Yaani wakumpongeza ni Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Cha kwanza, anajua mtoto lazima atibiwe, akajenga zahanati kila kata na kila wilaya na kila mkoa zipo. Cha pili, anajua mtoto lazima asome, akajenga shule kila mahali. Cha tatu, Samia Suluhu anajua kwamba watoto au wanajamii au familia inahitaji maji, kwamba mama alikumbuka aweke maji kila kona. Upo ndugu mtangazaji. Lakini wa baba wengi wanatusahau. Lakini pia mama akakumbuka hawa watoto wanahitaji kusaidiwa, madaftari, vitabu. Mama yetu anatoa elimu bure. Ndugu mpenzi mtazamaji, usishangae nimevamiwa na labda pia nataka niiseme. Madam Sara hapo ana kitu cha maana sana ameongea. Hakika. Tutazungumza vitu vingi. Lakini lazima turudi kwamba taifa letu liko kwenye mikono salama. Unaona? Taifa letu liko kwenye mikono salama. Na mama, Mungu endelee kukuongezea. Amina. Unapomtazama mama yetu Samia Suluhu, na unapoitazama nchi yetu, kuna mabadiliko. Labda nikuulize Maushi. Hivi Maushi, katika kukua kwako uliwahi kutegemea kwamba utaikuta shule ya msingi kijijini imewekwa aluminium na vioo? Siwepo. Amekwaza hiyo. Nani kaka? Amekwaza.
hivyo. Uliwahi kuwaza kwamba utafika kijijini kule matoro kabisa ndani kule kwamba utakuta zahanati ya serikali eti imepigwa na aluminium? Tulizoea unakuta zahanati ka dispensary hata mlango hakana. Yaani ni kwamba hata ule mhudumu anapoenda na sindano zake na vitu vyake akirudi anatia kwenye lango anarudi navyo wapi? Maana pale pale hakuna pa kukaa. Na nataka niseme kwa hakika. Kwa hakika familia iliyo na mama bora, jamii iliyo na wamama bora, na taifa lililo na wamama bora liko kwenye mikono salama. Safi kabisa. Na mpenzi mtazamaji, naomba niongezee ndugu mtangazaji, hey, lakini mimi sikuwahi kufikiria kama tutasafiri kwa treni ya umeme. Ipo. Lakini leo hii mama kaileta. Leo pongezi kwa Tanzania. Nimevamiwa. Itoshe kusema tu nimevamiwa. Maana yake sasa nikiendelea kuwaruhusu hawa tutakesha. Tutakesha. Tuambie wa baba kwamba wasione wanawake kuwa viongozi, tutakuwa jiliana. Kwamba hawa hawata kuheshimu. Maanake kuna dini zingine haziruhusu kwamba mwanamke kuwa juu ya mwanaume. Lakini watambue tulivyosema kwamba mama ni mwalimu, mama ni daktari, mama ni kila kitu. Mwanamke usipo sawa, atanyosha mkono. Lakini ukimsumbua kichwa, na mama ni mvumilivu sana, unaweza ukampiga, ukamtukana, ukamfanyaje, ukamletea makorokoro yote, akawa mvumilivu. Lakini mama akishakwambia basi imetosha, hanaga cha kurudi nyuma. Sawa, amenyosha stress. Baba tuwaondoe hofu wa baba kwamba sisi hatusemi labda tuwe viongozi ili hapana. Tunahitaji tukiwa kama labda viongozi, labda tuseme hii meza hii ni mwenyekiti, ni katibu, ni nani, yani labda mikoa mbalimbali au nini. Sawa, lakini ikawa na wamama pale, wataleta yale mawazo ya wamama pale mezani kuwatetea au kuchangia zile hoja. Unaona? Kwa hiyo hilo tuondoe hofu wa baba, sisi tuko pamoja. Ila wanawake na sisi tuelimike. Unaona? Sio unakuwa labda mtu fulani au unakuwa na mali fulani afu unamdharau mwanamke. Hapana, turudi katika sheria ya maadili yetu na sheria zetu za ndoa au za jamii. Na mpenzi, labda nashukuru umeenda kwenye mpenzi. Uko vizuri sana. Tazamaji. Na mimi niko mwisho wa kipindi. Nilitaka niseme hivi. Wamama wanafanya vitu vizuri. Sawa. Ni nini jukumu la wazalendo huru Tanzania? Sawa. Jukumu la wazalendo huru, la jukwaa hili la wazalendo huko Tanzania. Jukumu tulilo nalo. Ni lazima tuseme yale mema wamama wanayoyafanya. Tuyafundishe kwenye jamii yawe wazi. Na tukianzia na mama yetu mpendwa ambaye yuko hapo juu na anafanya vitu vingi ambavyo tunafanya nini? Tunaviona. Tunapokuwa tunaingia katika jamii, tukayaweka wazi haya mazuri yanayofanywa na mama, yanayofanywa na wamama katika jamii zetu. Tunapoyaweka wazi, maana yake tunayawekea ulinzi. Nataka niseme kazi kubwa mama anayoifanya ya kujenga mashule, shule za msingi, kujenga shule za sekondari za kata, kujenga zahanati na madispensari, kujenga barabara, hospitali yenye maana. Sasa hivi unaingia hospitalini, badala ya kusikia harufu ya dawa, unasikia harufu ya manukato. Wakati tulizoea, mimi kwa asili wakati ninakuwa, nilikuwa naamini hospitalini siwezi nikala chakula. Lakini sasa hivi yala mustarehe. Unaona hii? Sasa hivi vitu vinahitaji kutunzwa. Vilijengwa kwa gharama na vinahitaji kutunzwa. Tunapo msifu mama, ni lazima pia tujipange kutunza zile kazi nzuri ambazo mama amezifanya. Ndugu mtangazaji, naomba nimalizie kwa kusema kwamba wamama wenzangu, mwisho wa saa sikio lisizidi kichwa. Kwamba ukawa madarakani pale ukamsahau baba nyumbani. Ukoona sasa kwa sababu wewe una mishiko yako, una majukumu yako kuliongoza labda kuiongoza taasisi fulani, ukamsahau mumeo. Hapana. Tunayafanya ya taifa, tunayafanya ya familia. Huo ndio uzalendo kwenye nchi. Unataka pale upasahau, kumbe umekumbuka. Na mpenzi mtazamaji wa Moshi TV, naamini twende kiuhalisia. Mama ni nani? Kumbuka unapokuwa unaumia pale wa kwanza kukuona ni mama.
kwa sababu baba yuko kwenye utafutaji, lakini mama ni mwalimu, lakini mama ni mlinzi wa kwanza. Ameanza kulea tangu huko mimba mpaka unazaliwa, anaendelea kukulea. Kwa ni tumpe heko mama, ni wapongeze wa mama popote duniani, pongezeni sana wa mama, majukumu yenu ni tunayatambua. na sisi wa baba tuna majukumu yetu pia pale. Pigeni makofi na nafasi. Niseme tu asante. Ni mimi msimulizi wako Stanley Mahushi, hadi wakati mwingine. Amina.